Ladies and gentlemen, welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel. Kaka, I am not celebrating. Yani, sio eti kwamba nimesikia vizuri. Lakini, kuna jamba mbalo ningelitaka kuzungumza hapa. Wakati maandamano yalianza, niliketi hapa. Leo, kwa wale mnanifuata. Nakumbuka, kaka mimi nimekuwa na mdomo mubaya. Sijui I have a cursing tongue. Wakati maandamano yalianza, niliketi hapa tu. Ukitazama video zangu za kutoka nyuma leo. Nikaonya polisi. Nikawambia, polisi wa taifa la Kenya, chungeni vile ambavyo mnatumiwa vibaya na serikali mnayoitumikia. Nikawaonya hapa. Na mimi sikulaani mtu. Nikawakumbusha kwamba OCS ambaye alipigwa risasi, hata kama alipiga magistrate risasi pia, hakuna mtu anakumbuka familia yake. Hakuna mtu anajali iwapo alikuwa wazimu. Hakuna mtu anajali maisha aliyokuwa anapitia before akuje kupiga magistrate risasi. It's a forgotten case. Policy, the high cost of living also affects you. Lakini nyinyi mumeamua mujiite a special team ya kukabiliana na watu ambao wanawatetea, wanatetea watoto wenu na mabibi zenu pale nyumbani. Mungu halali, na sifurahi. Kwa hivyo leo polisi wakiwa katika kupiga wananchi teargas, maombi ya wananchi hayataenda nje, hayataenda chini bure. So leo Nairobi CBD, polisi wakikimbizana na waandamanaji. Polisi mmoja, I'm going to read the police report here, akitaka kuwachilia tear gas canister kwa waandamanaji, ikadelay. Ilipo delay, ikamulipukia. Do you know imemkata mikono mbili? Hapa, mikono yote mbili. And that police will be crippled for life. The government cannot even remember his children. He has a family to feed. Sasa, amejitakia mziba mwenyewe. I want to read for you a police report here that has been sent towards the media. Taka nikusome hapa. Sikia vile aligongwa. Central Sub-County. Central Police Station, dated 18th June 2024. Subject: injury to police officers. Please be informed that today, while engaging rioters who are protesting against Finance Bill 2024, within CBD, number 2011-340-680-243-736-CI, David Miner of RDU, detonated a tear gas canister and delayed to release, thereby exploding in his hands. As a result, his two hands were severely injured from the wrist, losing both forearms, and Mildred Amoiti Elisha of Embakasi Police Station, Tasia Police Post, who was near him, sustained minor injuries on the chest. They were both rushed to Nairobi West Hospital, whereby Sir David Miner was admitted and taken to theater, while other officer is still under observation in the same facility. Progress report to follow. The injury sio mawe kutoka kwa mwananchi.
The video niko nayo but ni mbaya. Itakuwa pulled down na YouTube kwa sababu inaonyesha vile hii mkono inatoka skin. Yani it's a traumatizing video. It's a very shocking video. Ni video mbaya. It's so sad. Huyu polisi yako na watoto wanamtegemea. Na polisi nimewaonya, nimewaambia tafadhali polisi, tafadhali. Mnapopigana na waandamanaji, angalieni mahali umewacha familia yako. Hamski. Maandamano ya last year, niliwaketisha chini, nikawaambia polisi, tafadhali. Before ukimbie mstari wa mbele kupigana, tafadhali. Kumbuka mahali umeacha bibi na watoto. Kumbuka mahali umeacha watu wanakutegemea. Kumbuka mahali umewacha mama yako na baba yako. Kumbuka mahali umeacha siblings umeweka shuleni. Before ubebe bunduki, ni sawa, ulikula kiapo, upigania serikali. Ni sawa, hatukatai. Lakini, put in mind, unapotoka kwenda kupigana na waandamanaji, who are your fellow citizens. Haujui asubuhi waliomba, wakiamuka waliomba Mungu aje. Hawezi jua Mungu wa mbinguni anapigania wananchi kiasi gani. Mimi nimewafundisha lakini ni kama hamsiki. Sasa nimewaachia tu Mungu adili na nyinyi. Polisi ni sawa. Umekula kiapo kwamba utapigania nchi yako. Ni sawa sikatai. Lakini wananchi unaowapiga number one sio wahalifu. Number two hawarushi mawe. Number three hawana silaha. Number four, wanapigania haki ambayo hata wewe itakusaidia. Kwa sababu hamusiki, mimi nikawajia tu Mungu. Na kaka ukiona nimesema jambo hapa, I swear, sio eti najipiga kifua, lazima kuna kitu kitatendeka. Asubuhi niliwambia, wakimaliza hiyo PG meeting, watakuja kuambia ati Ruto is a listening president. Walisema hiyo ama wakusema? They said it. I predicted it. And that's exactly what they said in that presser. Ati tumekaa chini. Sasa Ruta amesikiza. Ruta ameintervene. Iyo tax nini metolewa. Iyo tax nini metolewa. Tulisikiza maoni yenu kwa public participation. Public participation. Wewe uliona kwenu ikifanyo. Ati public. Uliona public participation kwenu. Kuna mkutano wewe uliona kijijienu. Munaitu atikuja muparticipate kupeana maoni kwa finance bill. Iyo public participation walifanyia wapi? Kama siyo karate ya kucheza na wananchi. Polisi, nisikize tena. Na nirudie, na sikuji kurudia tena. Wacha kimbele mbele. Wacha kimbele mbele. Ni sawa, unapigania nchi yako. Wacheni kimbele mbele. Utaumia bure. Na utakapoumia, serikali itaendelea na kazi. Hakuna mtu atakukumbuka. Utabaki tu kikimbilia media kuitanisha story ati nililemaa nikiwa kazini serikali saidia. Sasa watoto wako ambao wako shule wanakutegemea. Shwari. Wataenda wapi? Where will they go? Sasa mikono yote imetoka. How will you survive with your family? Anyway. On behalf of the Rogers Kakasungura fans, mimi ninakuombea mazuri. Nakuombea quick recovery. I pray for your family to get strength. If you had a strong wife, awasaidie kuwalisha. Because sasa kwa hiyo mikono tena, hautaenda kushika bunduki tena. Na kama serikali itakukumbuka kukusaidia, ni sawa pia tutashukuru. Lakini, anyway, it's a sad story, kaka. Mashabiki muliniuliza to confirm to you if that was true. Yes, it was true. A police officer lost two forearms while releasing a tear gas canister to protesters in Nairobi CBD. Police have confirmed, and here is an official report sent to journalists to us. It's here with us. God bless you, ladies and gentlemen. See you in the next video. Asanteni sana.